Hapo siku ya jana mtangazaji mahiri nchini Kenya Sali Kwendo aliweza kupumzishwa pema peponi. Kumbuka kwamba Sali Kwendo aliweza kuaga dunia takriban majuma mawili ambayo yamepita, na hii ni baada yake kuugua kwa muda mfupi. Ila hapo siku ya jana jamaa na marafiki waliweza kujumuika nyumbani kwao ili kuhakikisha kwamba wanampumzisha pema peponi. Sali Kwendo ameweza kuacha nyuma watoto wawili vijana, na kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ni huzuni ambao umetawala kijiji chake. Ila yote 9-10 kwamba atakumbukwa kwa mengi aliyochangia, hasa katika kituo cha West FM pamoja na kituo cha KBC. Sisi kama Vic Dimpos tunaomba roho ya Sali Kwendo ikaweze kupumzika pema peponi. Tutakuwa tunafuatilia taarifa hizi, iwapo kutakuwepo na jingine la kujua, bila shaka utajua kwenye channel hii, au sio?